Kwingineko, mazishi ya babaye wakili mkuu Kioko Kilukumi yalisheheni mito kwa Wakenya kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa ajenda zake. Ndio usemi ulotawala wakati viongozi walihudhuria walipopongeza hatua ya rais ya kubuni serikali jumuishi. Wakiongozwa na gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu na waziri wa leba na utunzi wa jamii Dr. Alfred Mutua, viongozi hao walitoa wito wa umoja wenye lengo la ujenzi wa taifa, huku wakitumia fursa hiyo kuwataka viongozi walio madarakani kujifunza kutokana na matakwa ya vijana walioandaa maandamano kuhakikisha utawala bora na uwajibikaji. Marehemu Peter Kilukumi Musau aliombolezwa kuwa mtu mwenye hekima na mwenye moyo wa kusaidia. Alifariki akiwa na umri wa miaka 94. Tudumishe amani. Hata kama kuna hizo mambo zote, watu watakuwa pamoja, lakini wale ambao wametutangulia wametufunza ya kwamba tuwe ni watu ambao tunapenda amani kwa Kenya yetu. Hiyo mambo ingine yote ya juu ya chini, hiyo sio ya muhimu. Ya muhimu ni sisi kama viongozi, na nashukuru MCA nikisikia siku hizi mnajiita watumishi, awa Gen Z wametuleta chini sisi wote, na sio mbaya, ni watoto wetu. Kila ambacho wanasema mtusikize, kwa sababu ni kama mtusikizi. Mheshimiwa Ntutu, umeongea kuhusu Gen Z. Unajua Gen Z walikuwa wanaona maendeleo yanaenda polepole sana. Na ndio sisi tunakuanga na maendeleo chap chap. Wanataka tufanye kazi kwa upesi, waone wapate kazi na mambo mengine ambayo yanaendelea. Moja wa wale ambao walikuwa darasa moja na Kilukumi Kioko. Na hapo ndio nilikuja kujuana na mzee PK. Na hapo ndio mzee wangu alikuja pia kujuana. Walikuwa wawili wakija kutuona wanakutania wapi? Tukajuana, tukakuwa marafiki na tukakuwa mandugu. Kwa niaba ya darasa yetu, tunasema pole. Mwalimu anafurahia sana akiona wale amefundisha wamekuwa better than him or her. I know I've also been in politics, and in politics is different. Sometimes you see people doing better than you and you want to bring them down. I wish we all wanted to bring each other up like a teacher, like a pastor brings others up. Since we lost our father, you have been a pillar of strength. You have sent us comforting messages. You have reached out to us. You have supported us emotionally and financially. And I want to thank all of you for attending the funeral send-off of my late father. We thank God for blessing our father with so many years.